kufundi nafaa kuwa mefika hapa. Nitakaache pile stima. That is nonsense. Mtu mkubwa kama mimi nafaa suti kama ya lafu nakaa pile stima. How can he? That be? Iwe zekani. Ima zani yaki minuwasili. Few moments later. Kwani za ngapi mtu wa viki? Nilisawa vile kitambo nimeruka mara tatu. Unachelewa wabi, mimi nataka utengenezi hii. Mama rumesawa sila, alafu sasa nimekuja. Nataka unaambia kila kitu unakusumbua hapa. Niko na vifaa yangu yote bwana. Angalia maneno hapo ndani. Kuja tuangalia, kuja tuangalia. Hapa naleta magaziriko, nimefika. Nasikia najapanga watu. Mama rako hapa mimi najua kila kitu. Kama najapa watu, mambo ndio aliua simba. Na kama mimi aliua simba hii haiwezi chapa mimi. Nakwambiaje? Bonya rage nataka kumalizia sora wewe. Mimi ni mtu wa hizi vitu. Unajua sora anangojea mimi. Hata naangalia lagi. Mama correct yaje hii kitu. Kuja tuangalie. Wewe angalia peke yako. Hii kitu ni rahisi kama rungo si ya ng'ombe. Yep. Hii anapeleka moto kwa esophagus. Yesu. Anapeleka moto kwa uterus. Hii analeta kwa injini huko chini. Ukishikanisha Allah! Allah! Allah!